Ukienda vijijini ama nyumba za kulala wageni, utasikia watu wengi wakisumbuka na wengine wakihangaika kutafuta dawa, na wengine wameteseka kwa muda mrefu, na wakati mwingine familia inabidi kufanya usafi, kupoteza hata siku nzima kwa ajili ya kufanya usafi, na imekuwa ni desturi ambayo haishi, na wakiteseka kwa muda mrefu juu ya kiumbe mmoja tu tena mdogo ambaye anawasumbua watu, na wakati mwingine unakosa usingizi sababu wa kiumbe huyu, na si mwingine ni kunguni. Leo nimeketi hapa mjukuu wa mzee Kankara kuwazungumzia viumbe hawa tunaoishi nao nyumbani pasi na kujua namna gani ya kuwaondoa. Basi vuta kiti kietu, tulie, tuzungumze kuhusu kunguni. Kuna mambo 10 usiyofahamu kuhusu mdudu huyu ambao umekuwa ukihangaika naye kwa muda mrefu na umeshindwa kumuondoa nyumbani kwako. Kwanza, moja, fahamu kwamba kunguni hawaonekani kirahisi, lakini wanaweza kukosesha usingizi usiku mzima. Wakati wao ni wadogo sana, kunguni na ishara zao za shughuli zinazoonekana kwa mwanadamu, ni ngumu kugundua kunguni, kwani wanajificha ndani na sehemu ambazo utarajii. Kwa kweli unaweza tu kugundua mikunjo yenye uweusi mdogo mdogo ambao inatajwa ni ushahidi wa kinyesi chao. Kwa hivyo ukiwa unatafuta wadudu hawa, ni vyema kuangalia nyufa na mipasuko kwenye godoro lako, kama vile mahali ambapo mashono imekutana na kuunganishwa kwenye kona ya kitanda, na hivyo utaweza kuwagundua wadudu hawa wadogo. Lakini tambua kuwa kunguni hawaishi tu kitandani mwako. Inatajwa kwamba kitandani ni mahali rahisi zaidi kwa kunguni kupata kile wanachokihitaji, na hivyo ni damu yako wewe binadamu. Lakini hiyo haimaanishi kwamba kunguni hao wanaishi kitandani tu. Kwa sababu kunguni ni wa usiku, mara nyingi kunguni hujificha kwenye utupu wa ukuta ama sehemu nyinginezo zenye giza, kama vile nyufa za nyumba na sehemu zingine. Jambo la tatu, ufahamu kwamba kunguni sio kila mtu anaonyesha dalili za kuumwa na kunguni. Diana Ludzak, mtaalamu wa kupambana na kunguni, anasema kwamba duniani kote ni 30% tu ya wanadamu ambao wakiumwa na kunguni dalili inaonyesha. Hivyo anataja kwamba ni vigumu kutambua tatizo kama kunguni alikuuma pasi na kuona uwekundu wowote kwenye mwili wako. Jambo la nne, utambue kwamba kunguni hawabebi wala kusambaza ugonjwa. Wakati kunguni hubeba magonjwa, hawaambukizi wanadamu magonjwa. Inatajwa kwamba kunguni ni wadudu waharibifu, lakini wanaweza kusababisha matatizo ya akili kwa mwanadamu. Kwa mfano, ukijua tu kwamba kitanda chako kina kunguni, ile muda wa kufika kwenda kulala unakuwa na kiwewe kichwani wa kuogopa kwenda kulala, sababu ukijua tu kwamba pindi utakapoweka mbavu, nao ndipo watakapoamka kwa ajili ya kula chakula chao. Jambo lingine kuhusiana na kunguni, mdudu huyu, kunguni wanavutiwa sana na carbon dioxide unayopumua. Ushajiuliza ni kwa nini kunguni wanaonekana ama kufurahia kuvamia kwenye kitanda chako? Sasa ngoja leo nikupe sababu. Ni kwamba mara nyingi watajificha kwenye utupu wa ukuta wa vyumba vyetu vya kulala, na wakati huo kunguni wao, wewe ukiwa kwenye usingizi mzito, wakati ambao ukiwa unaitoa carbon dioxide, nao ndio wanavutiwa sana na carbon dioxide ile, na ndio kinachowafanya nyakati za usiku mzito wao kukuvamia na kuanza kukuuma. Jambo la sita kuhusu kunguni, kunguni wanaweza na hutoka wakati wa mchana, kama ufahamu. Ikiwa wewe unafikiri unaweza kuepuka kunguni kwa kufanya kazi zamu za usiku na kulala wakati wa mchana, hebu fikiria tena. Huu ni ukweli wa kutisha zaidi. Inatajwa kunguni watabadilisha ratiba yao ili watoke wakati wa mchana, ikiwa ndio wakati wako wewe unalala. Ndio, kibadilisha ratiba na wao wanabadilisha ratiba. Jambo lingine la saba kuhusu kunguni, kunguni wanaweza kuishi muda mrefu, hata mwaka mmoja bila kula chakula. Kulingana na Mantis Pest Solution, karibu 70% ya wataalamu wa kudhibitisha wadudu wanakubali kwamba kunguni ndiye mdudu mgumu zaidi kuwaondoa kuliko wadudu wengine. Lakini bila shaka ni kwa sababu muda mwingi ambao wanaweza kuishi bila mwenyeji. Wewe ukisafiri, safiri, ukirudi utawakuta. Inafikiriwa kuwa kunguni wanaweza kuishi kwa muda mrefu kama mwaka bila mlo wa mwanadamu. Ndivyo, wewe ukisafiri, ondoka, ukirudi utawakuta kunguni wako pale pale. Tena wakati mwingine waweza kuta wamezaliana. Jambo lingine la nane, kunguni washughulikiwa na wataalamu. Kama utabaini kwamba nyumbani kwako kuna kunguni, jaribu kutumia mbinu mbadala wa kupambana nao. La sivyo, wataendelea kuwepo, watakuwepo na hawataondoka
na wewe kukisusa chumba, ukienda ukirudi utawakuta mule mule, na inatajwa kwamba ndio mdudu ambaye anachukua muda mrefu pasi na kufa. Basi kama ulifahamu kwamba Tanzania tu ndio penye kunguni, ni kutoe wasiwasi na ni kuondoe. Ni kuambie hata Marekani na nchi zingine zilizoendelea pia ni moja ya watu wanaopambana na kunguni. Gharama za wastani ya kuangamiza kunguni inaweza kuwa juu zaidi. Ukigundua kwamba unakabiliwa na kushambuliwa na kunguni, uwe tayari kutoa pesa nyingi sana kwenye mataifa yaliyoendelea. Lakini wastani wa gharama za kuondoa kunguni kwa nchi za wenzetu, kwa mfano Marekani, kwenye nyumba yako ni ya juu zaidi. Kwa mfano, kuondoa tu kunguni kwenye nyumba yako kule Marekani ni sawa na wastani wa dola 1000 ambao ni sawa na milioni 2,200,000 za Kitanzania, kupiga dawa na kufanya usafi kila sehemu. Jambo lingine, fahamu tu kwamba kunguni huzaliana haraka. Kwa hakika kila mdudu hutaga mayai 200 hadi 250 katika maisha yake, ambao hudumu karibu miezi 3 hadi miezi 4. Ingawa hii inaweza kuwa ya polepole kuliko wadudu wengine wadogo, bado ni bora kuangamiza kunguni haraka iwezekanavyo ili uweze kulala usingizi. Tena mengi zaidi tutakuja kutafuta ni nini, namna gani ya kuweza kuangamiza kunguni nyumbani kwako, tena kwa njia ya asili kabisa, ili pambazuko hadi majira ya 4 kamili asubuhi. Mimi ni mjukuu wa Mzee Kankara. Kunguni hoye.